wako. Amkula mkate wala kunywa divai wala kileo, ili mpate kujua kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Neno la Mungu tutaenda kujifunza kutoka katika kitabu cha Torati, kutoka mahali ambapo tumeweza kusoma, na tunaenda kujifunza kuhusu Mungu ambaye anapeana. Ya kwamba Mungu ambaye tunaenda kumnena katika mahali ambapo tumesoma ni Mungu aliweza kutembea na wana wa Israeli, akatembea na wao kwa miaka 40. Na wakati wote alipokuwa anatembea na wana wa Israeli, nguvu za Mungu zilikuwa zinadhihirika katikati yao. Maana wakati walipokuwa wanakutana na changamoto katika maisha yao, katika hali ya kutembea kuelekea katika nchi ile Bwana alikuwa amewaahidi, hakuna jambo liliweza kuwalemea, kwa sababu Mungu alikuwa anatembea na wao. Na wakati huu kumbukumbu ya Torati inawakumbusha na kuwaonyesha vile Mungu aliweza kutembea nao, mahali ambapo tumesoma, na Mungu anawakumbusha na kuambia ya kwamba kwa kipindi cha miaka 40 nilitembea na nyinyi, mkatembea mkiwa sawa. Nguo zenu hazikuraruka, wala viatu vyenu havikuchakaa, kwa sababu mimi Mungu nilikuwa pamoja nanyi. Huyu ni Mungu ambaye alikuwa anawalisha hao wana wa Israeli wakati walipokuwa wanatembea na Musa, na kushangaa watakula nini. Wanamlilia Musa, tutakula nini? Ulitutoa kule kuzuri, tulikuwa tunakula tunakunywa. Bwana akawaambia, mimi ndimi Mungu wa kupeana. Walikula jangwani, hawakununua chakula, wakakunywa na wakatembea na Mungu mpaka mahali Mungu alikuwa amewaahidi. Na siku ya leo tunataka kujifunza kuhusu Mungu huyu wa kupeana, huyu ambaye alitembea na wana wa Israeli, akaenda na wao miaka 40. Hawakukosa chochote jangwani, wakaenda mpaka nchi ya ahadi. Huyu ndiye Mungu tunaenda kuongea siku ya leo, ya kwamba huyu Mungu ni Mungu wa kupeana. Eti huyu Mungu anakujua, eti huyu Mungu anajua jangwa lako. Bwana asifiwe. Anajua uko katika jangwa gani na kwa miaka ngapi unahangaika. Anakuangalia na kutazama, anajua hali yako vizuri sana. Huyu ndiye Mungu ambaye naenda kuleta kwetu, ya kwamba alitembea na wana wa Israeli, hawakukosa cha kukula, hawakukosa cha kuvaa, hawakukosa cha kunywa. Bwana alidhihirisha ukuu wake ndani yao. Bwana asifiwe. Amen. Na siku ya leo tunaenda kujua Mungu anawezaje kujidhihirisha kwetu katika maisha yetu, sisi ambao ni mojawapo ya wana wa Israeli, ambao Bwana ametupa kuwa watu ambao tunaitanishwa naye. Kwa sababu anasema ya kwamba, ukisoma aliwaambia ya kwamba kwa miaka 40 nimewaongoza jangwani, nguo zenu hazikuchakaa juu yenu, hakuna kitu chenu kiliharibika. Na nilipokuwa nikiangalia wana wa Israeli, nilikuwa naangalia, wewe unashangaa, kwa sababu kama Mungu alikuwa anasema ya kwamba hao watu nguo zao hazikuraruka, chakula hawakukosa, viatu vyao havikuharibika, kwani huyu Mungu alikuwa anafanya mambo gani? Na nikawa ninaangalia na kumwambia Mungu, hebu nifungulie nijue ni siri gani ilikuwa na hao wana wa Israeli mpaka Bwana ukatembea na wao, ya kwamba hata nguo zao hazikuchakaa. Wala asifiwe. Kumbe eti Mungu anaweza kukunawisha kila wakati, hata kama una nguo moja ukakaa uko sawa tu, kwa sababu kuna vile Mungu amekutengeneza. Bwana asifiwe. Miaka 40, hakuna mtu unasikia katika Biblia aliwapelekea nguo kama msaada wana wa Israeli. Kwa miaka 40 hakuna mtu aliwapelekea chakula, kwa sababu Mungu alijidhihirisha ya kwamba yeye ni Mungu, anawapenda watu wake, anawaongoza watu wake, anaweza kuwalisha, anaweza kuwavalisha na kutembea na wao. Bwana asifiwe. Huyo ndiye Mungu umekuja siku ya leo kumwabudu. Huyo ndiye Mungu unamwabudu, aliyetembea na wana wa Israeli akawatendea mambo mema na makuu. Huyo ndiye Mungu tunamwabudu. Bwana asifiwe. Amen.
Mungu wa kupeana. Leo naongea kuhusu Mungu wa kupeana. Wapendwa, Mungu wetu anapeana. Anasema ya kwamba yeye ndiye mwenye vitu vyote. Ukisoma katika kitabu cha Wafilipi 4:19 anasema hivi, ana vitu vyote vinatoka kwake, na ya kwamba anaweza kutupatia chochote ambacho tunataka. Inasema hivi kitabu cha Wafilipi 4:19 inasema, and my God shall supply all your needs according to his riches in glory. Ya kwamba Mungu wetu ni tajiri. Yule unayetumikia sio yule tajiri wa kawaida unamuona. Tunaambiwa ya kwamba huyu Mungu wetu, all riches comes from the Lord. Praise the name of the Lord. Utajiri wote unatoka kwa Mungu. Na anasema ya kwamba, and the Lord shall supply your needs according to his riches in glory. Ati ya kwamba Mungu atatekeleza mahitaji yako yote, kwa sababu yeye utajiri wote ako nao kwa ajili ya maisha yako. Mungu wa kupeana. Baya alitembea na wana wa Israeli na akaweza kuwatendea mambo mema na mkuu. Jambo ya kwanza ya kujua kuhusu huyu Mungu wetu ambaye ni wa kupeana, ambao nataka tukaweze kumnenea siku ya leo, ni kwamba huyu Mungu wetu wa kupeana anasema tumwamini yeye. Bwana asifiwe. Huyu Mungu wa kupeana anasema he is the only one to trust. Bwana asifiwe. Amen. Anasema ya kwamba huyu ukimwamini hakuna kitu chako kitakosekana. Anasema tukimwamini atatenda kama vile alivyowatendea wana wa Israeli. Anasema ukimwamini ya kwamba hata katika ile hali uko nayo, ya shida ile uko nayo, ya kwamba yeye anaweza kuja na kukutendea. Anasema ya kwamba anatenda. Anasema kumwamini. Kwa sababu ukisoma katika Biblia unaona ya kwamba wakati alikuwa anaongoza wana wa Israeli, kuna mahali ananena, anasema ya kwamba wengine wanategemea watu wakubwa, wengine wanategemea vitu vya juu, lakini Mungu ndiye wa kutegemea. Na ukisoma Zaburi 20:7 unasema hivi, some trust in chariots and horses, but we trust in the name of the Lord. Zaburi akanena na akasema kuna watu wanategemea mambo kama wanasema ya kwamba horses and chariots, I don't know in Swahili, lakini anasema ya kwamba wengine wanategemea hizo nguvu za kutoka hata kwa watu ama kwa wanyama. Huu ni wakati kule walikuwa wanapigana na wana wa Israeli, na akasema ya kwamba wengine wanategemea the chariots of fire, lakini watu wa Mungu wanategemea Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Who do you trust to provide and to meet your need? Bwana Yesu asifiwe. Unategemea nani katika maisha yako, ya kwamba anaweza kuja akakutengenezea mambo yako? Siku ya leo geuza mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Mungu. Mwangalie Mungu aliyetembea na wana wa Israeli katika jangwa wakihangaika, na akasema ya kwamba hapana, watu wangu hamtakosa, na akawa anawapatia. Who do you trust to provide for you? Kwa sababu tumeambiwa wengine wanategemea misaada, wengine wanategemea watu wakuje kwa ajili yao. Lakini siku ya leo neno la Mungu linatukumbusha na kutuambia ya kwamba tumtegemee Mungu. Bwana asifiwe. Tegemea Mungu ambaye anasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 6:25 kuendelea chini, ya kwamba na hata yale mashaka yote yaliyo moyoni kwako, yale yanakuhangaisha, anasema ya kwamba cast all unto the Lord. Praise the name of the Lord. Yale mambo yanasumbua moyo wako, unaona ya kwamba yakutafanyika nini? Mbona mambo yangu hayaendi vizuri? Mbona ninahangaika? Ni nani atakayekuja anisaidie? Toa pale unaona mtu, weka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Weka Mungu, maana anasema ya kwamba yeye hakuna kitu inaweza kumshinda. Alitembea na wana wa Israeli akawatendea,
na akawaonyesha mambo makuu ili wakaweze kujua kuna Mungu ambaye anayetenda. Sijui kama wewe unafikiria na unaangalia hao ndege wa angani wanaozunguka na unaangalia wanyama, ni nani anayewatengenezea chakula? Ni nani anayepea ndege wa angani chakula? Ni nani ambaye anaangalia wanyama wale ambao wakati mwingine mimi na wewe tunaona na tunakimbia? Ni nani anayewaangalia hao wanyama? Ni nani anayewalisha? Biblia inasema ya kwamba hivyo anavyolisha ndege wa angani na wanyama, hivyo ndivyo anavyolisha watu wake na kuwatendea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujua. Bwana asifiwe. Anakujua. Anajua hali yako. Anajua your wilderness. Anajua jangwa lako. Anajua umefikia wapi. Inaweza kuwa yako haijafika kama zile siku za wana wa Israeli ambao waliweza kutembea 40 years. Inaweza kuwa bado haujafika. Uko kwa mwaka wa 2 ama wa 3 ama bado haujafika. Lakini katika ile jangwa ulio nayo, ambao katika moyo wako unahisi ya kwamba huku ni nani atakayenitoa? Ni nani atakayenitoa katika hii shida? Mungu utanitumia nani? Toa mtu, toa watu, weka Mungu. Bwana asifiwe. Weka Mungu ambaye anayelisha ndege wa angani. Mtumishi wa Mungu Elisha akawa ametembea sana, amechoka. Akasema wacha mimi nijilaze hapa kando ya mto kidogo, ili niweze kuona nafuu, angalau nione vile Mungu atakavyotenda. Wale ndege Bwana anawalisha, akawatuma kwa Elisha, wakamletea, wakampa, akala na akashiba. Kunguru wako yuko. Bwana asifiwe. Haijalishi, Mungu huyo anayejua shida zako na haja zako, mahangaiko yako, your wilderness, jangwa yako, atashuka siku moja. Haijalishi miaka ni ngapi, haijalishi ni katika uzee, haijalishi ni kwa watoto wako, haijalishi ni wapi, lakini kuna siku moja unayemtegemea, ambaye ya kwamba wewe ulitoa wanadamu na ukaweka Mungu. Siku moja atashuka na atakutendea. Utabaki kama historia ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Yako itakuwa kama historia, watu wakiangalia na kusema si yule, ni yule tulikuwa tunamuona. Kwani kulienda aje? Kumbe ni Mungu ambaye anayepeana, ambao ulimwamini wewe, alishuka na akakutendea. Mungu ashuke na angalia mahangaiko yako na akutendee kulingana na vile anavyojua, kwa sababu ndani ya mioyo yetu hakuna ajuaye. Shida za mioyo yetu hakuna ajuaye. Mahangaiko yetu hakuna ajuaye. Aliye juu ambaye ni Mungu anajua, na yeye ako na njia zake za kutimiza na kuingia katika mahitaji yetu na kututendea kama Mungu. Yetu inabaki tu kushangaa na kuona ukuu wa Mungu vile anavyotenda. Kiangalia wana wa Israeli, hata walikuwa wakati mwingine wanashangaa ni nini ambao inatendeka, na wanafanya mambo mpaka wakati Mungu anapika na wakumbusha, anawaambia ya kwamba namjue ni mimi Mungu, niliwatendea hivi na hivi na nikaweza kukufanyia hivi na hivi, na wanamkumbuka Mungu wao na wanaweka agano tena yao na Mungu, wanaweza kuiweka kuwa jipya katika maisha yao. Kumbuka katika maisha yako, hata katika ile mahangaiko uko nayo, ni mambo gani Mungu aliweza kukutendea? Siku moja ukajiona ya kwamba huyu ni Mungu, si mwanadamu amenitendea. Kumbuka hayo, tembea na hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Tembea na hiyo imani kwa mahangaiko ulio nayo na shida ulizo nazo katika hiyo jangwa, na Mungu atakutendea, maana Mungu atajidhihirisha. Jambo la pili ya kujua kuhusu Mungu wetu ambaye ni wa kupeana. Jambo la kwanza tumesema ya kwamba ni kumwamini Mungu, kujua ya kwamba anaweza yote yasiyowezekana na mwanadamu yeye anaweza. Jambo la pili ni kwamba huyu Mungu wetu ambaye anatenda haya mambo ya ajabu, anajua jinsi ya kuweka kitu na kikaweza kukaa zaidi na zaidi, ya kwamba he knows how to preserve and extend that thing to live even for long. Preservation. Hakuna mtu ajui tuna preserve vitu aje. Wale ambao tuko na majumba, tuko na fridge, na ya kwamba wakati uko na chakula nyingi na utaki haribike, unatengeneza vizuri, unaweka kwa mafriji ndio uitumie.
kwa wakati mwingine, na unaweka huko, na wakati hutaki kuchoka sana, unachukua ile chakula unaweza kuweka na unakula, na hata zingine unaweka kando, kwa sababu unataka uweze kukula kwa wakati wa baadaye. Lakini huyu Mungu wetu si Mungu wa friji. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ambaye tunaongea si Mungu wa kuweka chakula kwa friji eti iwekwe ndio uweze kukula. Anasema ya kwamba whatever the Lord gives you, He preserves it and extends it to live for long. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba it doesn't matter the little that you have. Kumbe Mungu hata ukiwa na kitu kidogo inaweza kukutosheleza kiasi ya kwamba unasukuma nayo na aishi. Unakimaliza unaona kanaongezeka. Ni kadogo lakini kakiisha kanaongezeka. Kanaenda kakiongezeka. Hakuna wakati utakuwa hauna. That is the God that supplies our needs. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kidogo anakimultiply. Inakuwa unakaa nayo kama ni wana wa Israeli more than 40 years. The little that God gives you can multiply you and can be multiplied and sustain you for a long period of time. Because He is God. He knows how to preserve. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukupea mfano wa mwanamke mmoja ambaye alikuwa anapenda kufa na mtoto wake. Kisoma katika kitabu cha The First Kings chapter 17 verse 8 to 6. Wafalme wa kwanza kifungu cha 17 mstari wa 8 kuelekea huko wa 16. Kusoma katika Biblia tunaona mjane mmoja ambaye Biblia inasema ya kwamba wakati huo katika hiyo nchi kulikuwa na njaa kali. Na wakati huo ukawa huyo mwanamke kile ambacho alikuwa amebakisha ni kaunga kidogo na chupa ya mafuta. Na wakati huo akawa ako katika ale mahangaiko ambao tumesema ya kwamba ajui atafanya nini. Ako katika jangwa la ajui atakapomaliza kukula hiyo chakula akipika na mtoto wake ilikuwa ni waweze kufa, kwa sababu mwisho wao wa chakula umeisha na hawajui ni nani atakayewaletea. Wakati huu mjane akiwa katika hiyo hali, ukisoma katika Biblia, mtumishi wa Mungu Elijah akamtembelea. Na ninaamini ya kwamba hii ilikuwa ni kunguru ilikuwa imetumwa kwa huyu mama. Mungu alikuwa amemtuma Elijah akaweze kubadilisha maisha ya huyu mama, akajua kuna Mungu wa kupeana na kukaa kulingana na vile anavyotaka. Akafika kwa mama, akamwambia mama, nitengenezee ili nitengenezee kamkate ili niweze kukula. Akamwambia ya kwamba hamtumishi, ile iliyo hapa ni kidogo sana. Hii nikitengeneza ni yangu na mtoto wangu tulikuwa tutengeneze, tukimaliza tufe. Akamwambia mama, nitengenezee. Mama akapinduka. Ninaona mama ambaye anakaa alikuwa mkarimu sana. Akasema nitatengenezea huyu, kama ni kufa tufe, kama ni kuishi tuishi. Akatengeneza kamkate, akampatia mtumishi wa Mungu, akakula. Biblia inaniambia ya kwamba alipomaliza kukula, ile kibuyu ya unga ya ule mama, Biblia inasema the jar haikuisha unga. Bwana Yesu asifiwe. Na ile chupa ya mafuta, Biblia inasema ya kwamba God supplied it until the supply was more than enough in that home. Praise the name of the Lord. Ya kwamba kila wakati mama akienda kuangalia ule unga apike, anapata imeletwa na kunguru. Mungu anatenda mambo ya ajabu. Mama anapika, wanakula, wakifikiria tu mafuta tumeisha, kesho tutakula nini? Anaenda anapata. The thing is still there. God knows how to preserve the little that you have, and He can extend it to live for a long time, and you can live for long, enjoying the abundance and the blessings of the Lord. Praise the name of the Lord. Wewe unaweza ukaishi tu na watu wakawa wanashangaa unaishi vipi, lakini ni kwa sababu kuna kidogo Mungu anajua kukulindia. Akiilinda hiyo, anakulindia mpaka aishi, kiasi ya kwamba unaendelea nayo. Ukiona ni kama inaisha, kengine kanakuja na unaendelea. And you live for long, enjoying the goodness and the blessings
of the Lord. May you enjoy your blessing with the little that God has given you, because God has power and authority to extend it to live for long, because God is our provider. He says that all riches comes from Him. All the money that you need, all whatever you need comes from the Lord. Praise the name of the Lord. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamwabudu. Sijui wewe unaamini. Mimi ninaamini huyo Mungu ya kwamba akikupea kidogo anataka uitumie. Release. Wacha kujihurumisha. Unajua wakati mwingine tunakaa na huruma sana. Unajihurumisha, unachangaa, nani atanisaidia? Sasa nikipeana haka kutakuwaje? Nikifanya hii, maisha yangu yatakuwaje? Nani atakayekuja? Nataka kukumwambia siku ya leo, nataka ubadilishe mawazo yako. Ujue kuna Mungu ambaye alitembea na wana wa Israeli, ambaye alitembelea mwanamke ambaye alikuwa ni mjane na mtoto wake, na akatenda mambo ya ajabu ambayo yanaweza kutendeka kwako, na akakuwa Mungu wa abundance of blessings in your life. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa baraka nyingi katika maisha yako, ya kwamba haufai kujihurumia. Bwana asifiwe. Usijihurumie. Uone ya kwamba ni kama wewe, kama huyo mwanamke alikuwa anajua ya kwamba ni mimi na mtoto wangu alafu tufe. Kumbe mpango wa Mungu ulikuwa ni tofauti. Mpango wa Mungu ni tofauti kwako, sio vile unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Mafikira yako, mawazo yako kutoka leo yabadilishe. Ile jambo ulioko na ile mambo ambayo unayapitia yabadilishe. Yabadilishe. Na ujue kuna Mungu ambaye anajua shida za mtu, anajua mahangaiko ya mtu, anajua kilio cha mtu. Na huyo Mungu ukimtegemea, anashuka na anatenda kama Mungu. Bwana asifiwe. Wewe unaamini na Mungu atusaidie ya kwamba tutajua kumtegemea, na tutajua ya kwamba jambo la pili, tutakapomwamini, jambo la pili tujue ya kwamba anajua kuweka kile tulicho nacho na kikaa kwa muda mrefu, kama vile aliwatendea wana wa Israeli. Because ilikuwa na shaka, wanaambiwa ya kwamba nguo zao hazikuchakaa, hazikuchakaa, hata viatu vyao havikuchakaa. What a blessing, what a good supply that we need. Praise the name of the Lord. Ya kwamba eti huyu Mungu anaweza kutunawisha, kutung'arisha tu bure hivyo tu, ukang'arishwa na kale kadogo uko nayo, hata kiatu yako ikakosa kuchakaa, kwa sababu there is blessing that are coming from the Lord. They are not coming from anybody. Praise the name of the Lord. Yes, if you trust upon God. Ukimwamini Mungu, kama unamwamini Mungu, I'm telling you, with the little that you have, kile kidogo uko nayo, Mungu atafanya maajabu nayo. Unajua shida ni kulalamika kama huyu mwanamke. Alikuwa tayari ameanza kulalamika, nakula na nifi. Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia, tafadhali nitengenezee. Na kwa sababu pengine nimesema ya kwamba alikuwa na ukarimu, akaona na sasa hata sisi tutaishi kwa nini? Hii nchi iko na njaa hivyo, na vile kuna njaa nyingi hivi, sisi nitengeneze akule na sisi tufe na mtoto wangu. Lakini kumbe mpango wa Mungu ulikuwa ni kumpa na kumkalisha na kujua ya kwamba kuna Mungu. You are not going to die. Bwana asifiwe. Hautakufa katika maisha yako, hautaisha. Bwana asifiwe. Amen. Hautaisha. Mafikira yako yabadilishe na ujue ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kubadilisha kila kitu. Jambo la tatu, ya kwamba kuna Mungu wa kupeana, ni kwamba ya kwamba tumesema ni kumwamini. Ya pili tukasema kuna Mungu anajua kuweka na kukalisha, kukaa zaidi na kile ambacho amekupatia hata kama ni kidogo. Jambo la tatu ni kwamba huyo Mungu anajua, tunasema ya kwamba he knows how to carry you through in every season of your life. Huyu Mungu anajua jinsi ya kukubeba. Wala asifiwe. Kukubeba katika kila nyakati ya maisha yako ambao unahisi ya kwamba hayako sawa. Eti anajua kukubeba. Kumbe Mungu anatubebanga. Wala asifiwe. Kumbe kuna mtu anakubeba na ujue. Wewe uko katika hali ya mahangaiko, your season is uko katika mahangaiko, uko katika
katika wakati wa kuhangaika na shida na kulia, na umesahau kuna mtu anakubeba. Bwana asifiwe. God carries us in every season. Anatubeba whether unalia, whether unacheka, whether uko na furaha. God always carries us kwa sababu anatupenda na anajua mahangaiko yetu. Na huyu anayetubeba anatubeba ili atusaidie. Anakubeba katika hiyo hali ya uchungu, katika hiyo hali yako unayopitia, ili mwisho baadaye ukatambue kama kuna Mungu na ukaseme ya kwamba mimi nimeona ukuu wa Mungu, kwa sababu hili jambo lilikuwa ya kunimaliza, lakini Mungu akanisaidia. Bwana asifiwe. Akanisaidia. Maana ni Mungu tu anayetusaidia. Wakati mwingine unakuwa katika hali ambao uko peke yako, haujui utaongea na nani, haujui utamwambia nani, moyo wako umeumia. Anasema ya kwamba hata huo wakati anakubeba Mungu. So you are not alone. Hauko peke yako. Hiyo sasa uko nayo, hiyo jangwa sasa uko nayo, hiyo mahangaiko uko nayo, hiyo shida uko nayo, kuna mtu amekubeba ambaye ni Mungu. Anasema nitatembea na wewe na mwishowe nitakuonyesha ukuu wangu, kwa sababu ni Mungu mwenye vyote. Anasema vyote ni yeye anapeana. Kama ni majonzi, anajua jinsi ya kuondoa na kuleta furaha. Bwana asifiwe. Kama ni shida, anajua jinsi ya kuondoa na kukupatia kile unachohitaji. Kama ni fedha, anasema silver and gold belongs to me. Anajua jinsi ya kufanya mambo yake, unapata hata kama ni kidogo, na ukipata inakuwa kama ya yule mwanamke. Mungu anaisustain, inakupeleka mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu amekubeba katika kila hali. Bwana atusaidie ya kwamba tutakuwa kama wana wa Israeli. Tutatembea na Mungu, tutamwamini Mungu, tutajua ya kwamba katika kila hali Mungu yuko tayari kutembea pamoja nasi, na ya kwamba hatutapungukiwa na chochote, maana yuko pamoja nasi, na ya kwamba ameahidi kutembea nasi, na ya kwamba anasema kila kitu kinatoka kwake. Tumuitishe huyu anayepeana, na anapea kwa wale ambao wanamwamini. Na akikupea kama unamwamini, inakuwa kama kale kaunga ya kwamba you are in supply all the time. Hauna shida, you are not out of stock, kwa sababu mambo yako yamekuwa set. May the Lord supply you. May the Lord be with you. May you continue to trust upon the Lord. May He carry you in each and every season of your life, that you will know He is God and He is able to sustain you in your life. Praise the name of the Lord. Tuombe. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Unatujua, unatuelewa. Ulitembea na wana wa Israeli katika jangwa na ukawaonyesha mambo makuu na ya ajabu, yale ambayo tunanena siku ya leo kama ushuhuda ya kwamba Mungu ulijidhihirisha kwao na wakajua kuna Mungu, na ya kwamba siku ya leo sisi tunaishi na kusema ya kwamba inawezekana hata katika jangwa ile tuliko, maana wewe ni Mungu tunayekuamini, tunayekutegemea, tunayejua ya kwamba hakuna jambo linaweza kukushinda, na ya kwamba Mungu uko na uwezo na nguvu na mamlaka ya kutenda mambo makuu katika maisha yetu. Neno lako limetukumbusha ya kwamba Mungu wewe unahitaji tukaweze kukumwamini na kujua ya kwamba vitu vyote vinatoka kwako, na tukuitishe, na Bwana utaweza kutupa. Na wakati Mungu utakapotupa, unatukumbusha ya kwamba kwa sababu tunakutegemea na tunakuamini wewe, unajua jinsi ya kuweka, na ya kwamba hatutakosa hata wakati wowote, maana Mungu wewe umetuambia unatubeba kila wakati, uko nasi. Na kwa sababu Mungu unatubeba ili tusije tukashindwa na maisha, Bwana tunaomba utusaidie ya kwamba utaendelea kutupa, nasi tutaishi kukushukuru, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Unaona watu wako Mungu, unajua kila mtu, unajua mahangaiko yake, unajua amekuwa katika jangwa kwa wakati gani, unajua ni muda gani amekulilia, unajua mahangaiko watu wako walio nayo. Baba, ninaomba ukaweze kutenda mambo makuu na ya ajabu, kama vile ulivyoweza kutendea mwana wa Israeli, ukamtendea mwanamke mjane, wakajua ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza yote.
ukawatendea watu wako, wakaishi wakitoa ushuhuda vile Bwana unavyotenda, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na kila mtu aseme amen. God bless you. Thank you.